Matisi, umeona baba. Sema baba, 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 baba. Matisi oe! Matisi power! Vijana power! Wapi wamefurahia kuona baba? Baba! Tuko na viongozi wengi leo. Tuko na viongozi wengi. Tuko na mheshimiwa Junet Mohamed. Tuko na mheshimiwa Oparanya. Tuko na mheshimiwa Tolgos. Tuko na Fred Gumo. Tuko na Noah Wekesa. Tuko na Godfrey Osothi. Tuko na Masi Cheben. Tuko na Werunga. Mmewakaribisha. Tuko na mheshimiwa kutoka Central, mheshimiwa Kioni wa Ndaragwa. Wapi wamefurahia baba Matisi? Piga nduru ya baba. Wacha tupe. Haya haya na no. Wacha wacha. Wewe. Hao wako na security yao, wacha. Wacha. Haya vijana oe. Vijana power. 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 Wacha tupe nafasi. Mheshimiwa Juneta waongeleshe. Matisi oe! Matisi oe! Vijana TV! Vijana Tialala! Vijana Ria! Vijana Upo! Kalemba Misi oe! Kalemba Misi oe! Vijana nimeshangaa vile leo mmekaribisha baba. Watu wa Matisi ni watu wa baba. Wangapi wanasema baba aendelee? Wangapi wanasema baba aendelee? Watu wa Matisi, mwizi ni mwi? Mwizi ni mwi? Mwizi ni nani? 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 Ah, watu wa Matisi mmeshika rada. Kumbe mnajua mambo inaendelea Kenya. Jambo la mwisho, wale ambao wamekula pesa ya mahindi, wale watu ambao wamekula pesa ya mbolea, wale ambao wamekula pesa ya wananchi ya Kenya, si mnawajua? Si mnawajua? Hawa ni nani? Sawa. Hawa ni nani? Hawa ni nani? Jambo la mwisho, 2022 mnapeleka nani State House? Mnapeleka nani? Mnapeleka nani? Mnapeleka nani? Oh, wangapi wanapeleka baba State House yule kwa mkono? Ya mwisho, nataka kusema serikali ya baba ikiingia, bei ya mbolea itaenda chini, bei ya mahindi itaenda juu. Wale wakora yote ambao wanaiba mali ya wananchi watawekwa jela wote. Asanteni sana. Niko hapa na Gavana Oparanya, Gavana wa Kakamega County. Wacha wasalimie. Wananchi wa Matisi, hamjambo? Hamjambo tena? Mlende, tuko hapa na baba. Tumeleta baba kutafuta kura. Na sisi songa mbele, songa mbele bwana. Songa mbele. Songa mbele. Songa, songa. Songa. Songa, songa. Songa, songa. Basi wananchi wa Matisi, hamjambo tena? Nimetembea hapa Trans Nzoia. Nimeona mabarabara ni mbaya sana. Mabarabara ni mbaya sana.
State House. Jukumu yake la kwanza ni kutengeneza barabara hapa Tranzoia. Barabara ni mbaya. Ndio kwa sababu mimi najua mkipeana hii nafasi kwa Raila Amolo Odinga atabadilisha maisha yenu. Mnasikia? Na nina furaha. Mna kijana wetu Kale Pamizi. Mshike Kale Pamizi vizuri sana. Aendelee mbele, si ndio? Mshike Pamizi aendelee wapi? Sisi ni watu wa ODM. ODM iko hapa nione mikono. Na hapa mwenzangu mzalimu. Watu wa Matisi jamke. Watu wa Matisi jamke. Baba wapi? Sema State House, baba wapi? Baba wapi? Bas, mimi nimetoka kule Elgeyo Marakwet na nimesema nikuje niwasalamie na nione kama baba ako sawa. Baba ako sawa hapa? Muonyeshe kwa mkono kama baba ako sawa. Tumuliona mkutano ya Eldoret. Hata Eldoret baba ako sawa. Kwa hivyo mimi nataka kusema kijana wenu Kale Pamizi amesimama na baba na sisi tunasimama na yeye. So tuko hapa na mheshimiwa nao Wekesa. Harambe. Mnajua nimetembea na baba. Na mimi ni mzee wa hapa. Hapa ni nyumbani. Nyinyi ni watoto wangu. Na mkiona nimetembea na Raila Amolo Odinga inaonyesha hapo ndio tutakuwa na serikali. Mmeelewa hiyo? Mkiona Wekesa natembea na mtu yoyote wa siasa hapo ndio serikali ilipo. Kwa hivyo namuomba nyinyi wote mkiwa kabila zote mkiwa Waluhya ya kwamba Masinde Elijah Masinde alisema ya kwamba ubwami bulirulira emachi. Na mambo ya Elijah sasa imefika. Tunataka kuunga Raila Amolo mkono. Na baadaye kwa sababu yeye anatoka Lake Victoria vile Masinde alisema, basi uongozi itarudi kwa Luhya Land. Muulire orio mno kumbulirisia. Haya, tuko hapa na mheshimiwa Jeremiah Keoni. Watu wa Matisi, hamjambo. Hamjambo tena. Naitwa Keoni kutoka Daragwa kule Mount Kenya. Na nimesikia leo ya kwamba munaelewa mwizi ni nani. Nataka mseme mpaka Mount Kenya isikie. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Hata Mount Kenya tunasema Raila tosha. Fifth President of Republic of Kenya aigie wapi? State House. Raila Amolo Odinga, State House. Asante sana. Haya, watu wa Matisi, hamjambo. Matisi power. Mimi mheshimiwa Godfrey Osoth nimetoka kule mbali Vihiga kusindikiza baba. Na watu wa Vihiga wanasema raundi baba anaingia Ikulu. Na nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Sasa pigia baba kura na vile vile msisahau kijana wetu Kale Pamizi. Asanteni sana. MCA wa hapa anaitwa Waliona. Dakika moja, dakika moja. Haya vijana power! Vijana power! Baba Raila Amolo
Tutupatiana salamu za baba. Salamu za baba. Santeni sana. Watu wa Matisi ya mjambo. Watu wa Matisi ya mjambo. Hamjambo tena. Mambo mawili. Matisi oe. Oe. Matisi oe. Matisi oe. Baba Ria. Baba Tibim. Baba Tialala. Mimi jina langu ni Obed Mwale Mahanga. Na mimi Matisi oe. Na mimi ndio MC wa Matisi Ward. Na ningependa kusema hivi. Baba Raila Amolo Odinga. Mwaka 2017 sisi tulikupigia kura kwa fujo. Mwaka wa 2022 tunakuunga mkono. Ile kitu tunaomba, tetea haki ya vijana. Baba oye. Matisi oye, asante sana. Haya vijana power. Matisi power. Si nataka kusikia sauti ya baba. Kabla baba hajaongea. Niko na mambo mawili. Baba, watu wa Matisi wamenituma kwako. Wamesema wamekupea ufunguo wa Trans Nzoia uingie wakati wowote. Jambo la pili, wamesema vijana wana kazi, wanangojea 6,000 sio wilbaro. Tukaribishe baba. Wapi shangwe na nderemo ya baba Raila? Vijana we, Matisi we, wamama hai, asanteni, baba amefika Matisi. Nimeona umati mkubwa mno. Hey, hey. Baba amekuja na ujumbe. Baba mekuja kupiga mbio na mgambo. Mbio na mgambo ikilia. Jambo ni ya kwamba kumekucha. Tumepambauka. Amkeni twende kazi. Nasema harakati ya tari ya ukombozi wa tatu wa Kenya imefika. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ya pili ileta katiba mpya. Ya tatu na ya mwisho ya uchumi. Ukombozi wa uchumi na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Mimi nasema walipokuwa wanapigania uhuru walisema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala, tupigane na maadui wetu makubwa matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa karibu miaka 60 wale maadui si bado wamo, mpaka tupanya bautani, tubadilishe mtindo, mtu tuweze kutekeleza ndoto iwanzishwe taifa letu. Sawa? Sawa vijana?
Nimesema tunataka kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu, wazazi wao na pesa au hawana pesa, apate fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu. Alafu akishapata specialization, kama itakuwa specialized, apate kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mekataa wheelbarrow? Ngapi mekataa wheelbarrow nione kwa mkono. Tunajua vingine tumesema tutaweka TVET katika kila sub county, ili vijana wapate mafunzo maalum, wengine wawe ICT experts, wengine wawe electricians, wengine wawe mechanics, wengine wawe plumbers, wengine wawe welders na kadhalika, lao wafanye kazi ya maana. Na wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, wamama na vijana, wapate mkopo kutoka kwa serikali na walipe mpaka baada ya miaka saba. Tena tunasema shirika ya ushuru iache kuhangaisha biashara ndogo ndogo hizo, sawa? Maanake kule ndio unaanza ukikuja juu. Tumesema vile vile tunataka kuona kama wakulima wetu wanapata msaada kutoka kwa serikali. Hapa kwenu ni nchi ya kilimo, kuna wakulima wa mahindi hapa ambaye anaweza kulisha taifa ya Kenya, lakini wakulima wa mahindi hawana furaha, hawana furaha, manake wameharibu biashara ya kilimo ya mahindi. Wale matapeli wanaingia pale kwa mambo ya mbolea, wanatoa rupurupu huko, mbegu na kilimo yenyewe ina gharama inakuwa juu. Kwa hivyo sasa bei ya mahindi inakuwa chini. Wengine wanaleta mahindi kutoka DRC na kutoka Uganda, wanachafua naye soko hapa. Hakuna nchi yoyote katika ulimwengu ambaye kilimo haisaidiwi na serikali. Ukienda Marekani, subsidy ya agriculture. Ukienda Ulaya, subsidy ya agriculture. Tutashika mikono ya wakulima wetu na kuwasaidia. Unaona vizuri? Na wale matapeli tutawashika na kuweka kwa jela. Sawa? Vijana we, vijana we, mambo ya hati ya miliki ardhi, mambo ya title deeds tutamaliza. Sawa? Na mambo ya masquatters, squatters katika taifa lao tutamaliza vile vile. Sawa sawa? Mimi nimekuwa waziri wa barabara na ujenzi, nimetembea hii yote, hii barabara natoka hapa kwa kule Swam, mimi ndo nilichora. Nimepata mambo mingi bado ya kisha. Wiki kesho nitaambia Uhuru Kenyatta hii barabara kutoka hapa mpaka Swam imalizike mara moja. Tunataka kubadilisha maisha ya watu wetu. Kwa upande ya matibabu, ni aibu kabisa, unapata mtu ni mgonjwa na hawezi kupata matibabu, manake hana pesa. Unakuta mtu amebeba cheti ya daktari, hawezi kununua dawa. Mwingine hawezi kulazwa kwa hospitali, manake hana pesa ya kuweka deposit. Mwingine alikuwa ndani ya hospitali kwa wodi, sasa ametibiwa lakini ameshikwa kwa wodi, ati hana pesa ya kulipa. Vijana, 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 hapo poa vijana, kijana, tulia, tulia, huyu kijana, huyu huyu kijana, kijana, wewe kijana, halo, halo, bei
kitanda katika semtani inashinda bei ya kitanda katika hoteli ya Hilton. Sio? Sasa na saa nyingine unakuta maiti imeshikwa kwa hospitali, imeshikwa katika mochwari, ati mpaka pesa ilipwe ni maishi washiri huru. Wale ambao wameifiwa, ambao wana huzuni, ndio wanateswa tena na hospitali. Haya yote tutamaliza. Tumesema kila Mkenya lazima atakuwa na bima ya matibabu, sawa? Na wale ambao hawezi kulipa watalipiwa na serikali. Vile vile juzi mimi nilitangaza hadi kwa sababu ya umaskini katika taifa letu, kwa sababu ya ufukara, eneo zingine kuna ukame, unakuta kama mifugo zinakufa. Eneo zingine pale ambao wanalima, kama mvua imekosekana, mimea inanyauka, sawa? Katika miji saa ingine kazi imepotea, kampuni ambayo ilikuwa inafanyia kazi imeanguka, au wewe umefutwa kazi. Inaitwa the urban poor, the rural poor and the urban poor. Katika taifa letu watoto wanalala njaa. Chini ya katiba yetu mpya hataikani watu walale njaa, sawa sawa? Nitaleta ile mpango ya social protection, tutaleta social protection fund ambaye wale katika kila jamii ambaye hakuna mtu ambaye ana mapato watakuwa wakipata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Unaunga mkono? Ndipo unaunga mkono, nione kwa mkono. Wanasema tio baba anadanganya wananchi. Kama anasema uongo, hapana, hiyo ni ahadi. Hiyo ni ahadi. Na wewe ambao unapinga pilipili shoila ya kuashiani. Sasa baba, mimi nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Najua pale pesa iko. Najua pale hao jamaa wanaingiana katika hazina yetu, wanapenya, wanatoboa, wanatoa pesa huko. Si unawajua? Sasa ile yeye anaingia nimembamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Amesafiana na damu ya. Unaona anakuja amebeba pesa kwa gunia. Atio anataka kufanya rambe kwa kina mama. Mama wako pale. Anatoa milioni 5. Taka afanye rambe kwa vijana, ta milioni 5. Anaingia kwa kanisa, anapata askofu. Askofu hana gari, tumeleta gari. Anaenda kule kwa shule, watoto hawana basi ya shule, amepeleka. Kila mwezi anatumia shilingi milioni 100,000. Na mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo pesa yenu, hiyo ni pesa yenu ambayo ameiba. Mwizi huyo. Si mwizi huyo? Hao watu tutaingiza jela. Mimi nitaziba hiyo menya zote, nitapata pesa ya kutosha ya kugharimu hii mpango yangu ya shilingi 6,000 kwa kila jamii ambayo hawana mapato. Nataka tutembee pamoja. Mko tayari? Baba anataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Vijana mko tayari? Mko tayari? Kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Ili nikisema forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Sasa hapa Trans Nzoia, hapa ni sura ya Kenya. Makabila yote ya Kenya wako hapa, sivyo? Sivyo?
hapa ndio mnataka azimio la umoja. Ndio mnaeneza azimio la umoja ya kuleta makabila yote ya Kenya pamoja. Na mimi naeneza U5. Moja ni utu, pili ni undugu, tatu ni umoja, nne ni usawa, tano ni uzalishaji. Sawa? Na inawezekana. Nikisema moja semeni inawezekana. Utu. Utu. Undugu. Undugu. Umoja. Umoja. Usawa. Usawa. Uzalishaji. Uzalishaji. Vijana Tibim. Vijana Ria. Vijana Tianana. Ile reggae tuliweka half time. Kwa sema let us get together and feel all right.